ndugu yangu, watu wafuasi na hata zaidi wangu wanazungua huyu Eugene kweli anakuja ama hakuja? Hiyo swali nimejibu hata siku hizi mimi unyamaza, na nimefika mahali ninaonekana mimi ni muongo, lakini watu ndio wanauliza, sio wewe ujaongea. Kuna wengi hapa wanataka hiyo kiti wameona Kisoka wako Keni Wekesa kinapiza, na wengine wanaomba hiyo kiti, hata wamekuwa wakionekana wakikimbia. Lakini ajabu, na hii inaonyesha uongozi, wewe raia ndio wanauliza anakuja ama hakuja, eh? Watu ndio wanataka, na hao wengine hao ndio wanataka waende kwa watu kwa kujipeleka, na wewe wanakutaka. Hata mimi Lazaro nakutaka, siwezi kudanganya, manake tumefanya kazi ya uongozi na wewe, najua penye unaweza kufikisha watu, penye unaweza kufanya. Unajua kiongozi mzuri ni wa kukaa na watu, na wewe ndugu yangu, wewe ukaa na watu, hiyo ni wasi, sitaki nidanganye.